Asa sawa. At siya ito kasi na batero na. Ano kami? Salamu of the Pope, Rafa. Você quer uma sala da mulher? O Fábio é brilhante quando morri, ao final, eu quero ganhar a mulher. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين روحي بحبك في الضياء تهيم والشوق مني في هواك عظيم والقلب مسرور بذكر محمد وفيه نعيم ان شاء الله ستوري فوشن تكنزوكم زي مانو مريم أبا ليو تميونا هي بيكتشا كما غفلة مبديكا Tumezoea maulidi ya Al-Habshi, pengine kupatiwa na kasida kidogo za Kiswahili, uwe na fahina. Baada ya fahina, watu wasimame makamu, baadaye ghafla tuona watu wakitingishika. Haya yale yale, kampuni ni ile ile. Tofauti hii ni iPhone 5, iPhone 6, lakini Apple Watcom. Tofauti tu ni hii ni Galaxy, sijui hii ni Samsung, lakini yote ni Samsung tu. Sasa hapa hakuna kitu kipya, ni zile zile tu, ni mtindo tu umebadilika tu hapa. Pengine usiokaona kwamba hapa tu stabo. Ndugu yetu Abubakar ametualika, mbona tuona mambo yamebadilika ghafla? Vitu ni vile vile tu hapa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake, akaingia sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, sahaba uso mwekundu ame yuko presha juu, hypertension, haionekani, haijulikani level yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkumbusha, akamwambia, hasema una nini, pumzi za nini, mbio za nini hapo? Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, mke wangu amejifungua mtoto wa kike. Mtume akamwambia, mabruk, lakini alikuwa hahitaki hata hiyo mabruk. Huyo bwana akamwambia, ya Rasulullah, huyo mtoto aliyozaliwa mweusi, yani yeye mweupe, mke wake mweupe, mtoto mweusi, hata mimi pia sitokubali. Wata msohaba lukuna kwa mashitaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata wewe utakuwa na shaka kidogo hapa. Mimi mweusi, mke wangu mweusi, tititi kwa Kiswahili, lakini vipi mtoto aliyemtokea mweupe awe hata kama ni mtoto mweusi, lakini nyele zikiwa singa pia utashuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsubirisha yule bwana mpaka yule bwana kidogo akamwona mtulia, kisha akamuuliza, alaka ibil, wewe nyumbani kwako una ngamia wewe? Yule bwana akamwambia, naam, niko naye. Mtume akamwambia, mala unuha, huyo ngamia ulio naye rangi gani? Akamwambia, ramadi, yani rangi ya gray. Mtume akamwata bwana, kisha akamuuliza, ushawahi kuona ngamia rangi nyeusi? Akamwambia, naam. Ushawahi kuona ngamia rangi ya chocolate? Akamwambia, naam. Akamwambia, inkuaje wako rangi ya gray, huyu mweusi, huyu rangi ya chocolate? Akamwambia, la'allahu nazaahu ilk. Kamba hiyo kishipa, hiyo kishipa ringine. Huyu bwana Mtume akamjibu sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, hata mtoto wako pia ni kishipa kinipiga mbali. Huyu bwana kainuka, akafurahika, akamkubali mtoto wake. Maneno mfupi tu, la'allahu nazaahu ilk, akaelewa basi. Lakini mimi na wewe ndio nakwambia haya yale yale, lakini style tu ni tofauti. Hivi nilivyokuambia wewe hutokubaliana na mimi, kishipa nini? Hutokubali. Mimi alikuwa akitoka sana huyo, akienda harudi.
Wewe utanipa sababu zako, mtume ametoa sababu moja. Ah, wewe mpaka nikueleze hivi, asikiza nikuelezee ule. Mtoto sisi kuumbika tumeumbwa na cells. Trillions of cells. Hizi cells ndio zilojaa zikafanya mtu akatwa na spams. Yale manii yale ni wingi wa cells. Ndani ya yale manii kuna genes ndani yake. Ndio hiyo genes ambayo kwamba mtume alikuwa akisema la'allahu nazaru. Kisha ndani ya ile genes kuna DNA data bank. Ndani ya ile genes kuna chromosomes. Sasa yule chromosomes za mke wako na genes zangu mimi zikitangamana na zangu na za mke wangu, yule mtoto machele kama babu yake, masikio kama ya nyanyake. Huyu sahaba alipoambiwa kwamba la'allahu nazaa, alielewa? Wewe huelewi mpaka mtambe DNA data bank, lakini yale yale ya mtume hakuna kitu kilichobadilika. Ile ile nyinyi hamuelewi sana. GP zetu ndogo ndio tumepewa mambo mengine mpaka tuelewe microscope si manini ma telescope hayo, kwa sababu hatuelewi sisi. Masahaba alikuwa akiambia neno moja mawili sasa elewa. Sasa hapa pengine hatuelewa mpaka ila ka Google tena angalie DNA nini kromosomu ataelewa wiki ijayo. Hayo alikuwa tu na sahihisha hii kumalizia. Ndugu zangu Waislamu, kuna kitu chaitwa refresh. Wenyewe wasema refresh ni to give new strength au new energy. Yani wewe utakwenda mangine, utajisikia kidogo wasinzia sinzia, wengine akinywa kahawa usingizi watoka. New strength. Refresh. Hata computer siku hizi lazima ziwe refresh. Wenyewe wasema as the refresh rate increases, the image became clearer. Yani ile screen ukiona kidogo haionyeshi vizuri, haiload vizuri, refresh itakuwa nzuri zaidi. Hata simu yako ukiona kwamba iko slow, funga zile apps zote, utaona simu yako iko faster. Ama futa delete na video utaona iko faster. Refresh it. Haya mtume yuko kiajua. Si mapio. Masahaba walikuwa na tabia wakikaa na mtume mahaba, wakiondoka washamsahau mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa masahaba walimuona je mimi na wewe? Masahaba walikuwa kikana mtume wakitajiwa moto waona waingia motoni hivi sasa, imani zao zikainuka, lakini wakitoka kenda nyumbani kwa hawa mambo yanaliwa. Mtume akamwambia jadidu imanaku, refresh imani zenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ila jadidu imanakum biqauli la ilaha illa Allah. Yani ukisema la ilaha illa Allah wa refresh imani yako. Waipa strength imani yako. Hizi imani za panda na za kupungua. Na leo angalia, kuna mtu ikiwa watakatoe sadaka amwambie kuna moto. Tena moto huo ukiingia hutoki tena. Atakupa tu sadaka. Hata kuna lakini mwambie si kuna pepo, jannatul firdaus ndio hatoi huyo. Hata kutishetishe. Tena wa ghafla kifo ghafla, wewe ukatoka hapo kaanguka eh. Ah jamani, alizonaza tasito. Kwa sababu gani na imani mpaka atishetishile? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ile imani inatakiwa kurefresh. Yaani imani yako ipe strength. Na hapa ndio mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha hata ile mahaba yetu sisi kwa wake zetu. Wajua ile mke kabla hujamuoa, mwanzo mkazungumza 6 hours. Mpaka sema wewe na wewe sema wewe. Hakuna wewe. Hujamuoa. Ukisha kumuoa ile ringtone kilia tu sema. Vipi? Yaani kwa nini badilika? Ni ile mahaba ilo zake au chaja yake imalizika. Mtume akasema tuchajini imani zetu na mahaba yetu kwa kisiko wake zetu. Tahadu tahabu. Mpeleke zawadi mke wako, utarefresh mahaba mapya. Kila siku atakuwa na mpya mpya. Lakini yeye hutui zawadi kabisa, ataharibika. Mambo ataharibika. Mtume akaonyesha mpaka Akra bin Hadi akaonyesha namna gani utarefresh mahaba yako kwa watoto wako. Mtoto aweza kufanya jambo ukashangae. Huu mnamzaa mimi? Wako mpaka piga mahesabu sijui yani pengine alikuwa kunitokea nini kitu gani? Ma vituko alivyonavyo, lakini mtume akwambia usimpige.
muangalie kule man la yarham la yarham. Mtume anaenda Akra bin Hadis, refresh mahaba yako na mtoto, mrehemu na mtoto. Ukimwangalia anamsikitikia yule mtoto. Ndio hapa hata ikiwa atakuita talaka akikwenda na mtoto, tavumilia hapa. Hivi hivi mpaka tuzikane. So yani ile rehema impatikane. Paka business to refresh business. Wajua duka likianza utaliona linaanza kali. Kisha mara ya biashara ipotee. Wewe ukiona duka leo unataka kuzimia zimia business za kuzima, unajua hapei zaka huyu. Yule mtume mwenye duka yule ana mushkili kidogo. Mwenyezi Mungu asema khudh min amwalihim sadaqa. Tukua kutoka kwa haoma businessman sadaqa, ambayo kwamba sadaqa yenyewe itatwahirisha ile business. Business ikirudi chini toa. Wewe hutoi kisha complain. Lakini mtume alikuonesha mpaka ku refresh health zetu. Asema dao maradhakum bisadaqa. Ikiwa jiona kidogo usikisiki vizuri wewe, toa sadaqa. Atana na mama madawa madawa. Na usimi madaktari na wengiria. Mtu madaktari uniotia kusimu ustadhi wa kuingilia sana. Zile ukiona sikia vibaha vibaha hewe, automatically itaftoa sadaqa. Kwa sababu mtume kombe refresh wa hewe kwa kutoa ile sadaqa tu. Na mahaba ya mtume atakuwa kurefreshiwa. Mahaba ya mtume, kama mtume aliyotuambia siku na mke refresh mahaba yake, urafiki una refresh mahaba yake, kila kitu kina refresh na mahaba mtume yatakiwa ya refresh. Na hakuna kitu ambacho kwamba automatically kina refresh mahaba mtume kama mawalidani. Mimi hata kama huelezi kaswida weka tu pembeni tu pale, lazima utadownload hata kama ni file moja. Hapo kikaa kwenye jalsa hii na jalsa yoyote, utarefresh mahaba yako you either like it or not. Hata kama mfungaji kamera, hao wanaotengeza kamera pia nao wamerefresh, ukitambui tu. Lakini wewe usivunjike morali, hizi ni jalsa ambazo kwa mtume amezikubali. Hizi ni jalsa watu wema wamejua kwamba tukieka hizi, hawa watu ndio watakuwa refreshed katika imani zao. Hapa kufanyike kitu chochote, lakini katika kasida, hutuba, basi hata kitu kimoja wewe hukupata hata faili moja, basi hata dhikri moja ile utajwa hapa haiwezekani, lazima. Lakini kuna kutojitambua kama mimi ninapata, nisikupata, nimedownload, umedownload wewe usijali. Maadamu umekuja jalsa ya mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari tumejirefresh. Tujaribuni namna gani tutahuisha jalsa kama hizi na tutajaza imani zetu. Wastaudiukumullahu alladhi la tadhiu wa da'i, wasalamu alaykum.